As for sure, kabisa bana, we still have more hit songs coming through. Na tuendele kuze sabu zile 20 mazo wananchi wamezipigia kura. Zikai kwenye top 20 ya Nakuru, you know. Hizi ndo zile mazo zinafanya vizuri. You know I'm saying? Haimaanishi kwamba zile zingine mazo ziko kwa hii chata zifanyi poa. Lakini wananchi ndo wanaongea at the end of the day. Kuna vitu two things zinabonga. Wananchi wanabonga alafu muziki unaongea. Wananchi wakisha bonga. Sisi kazi yetu ni kuruhusu muziki uongee. Unaweza ukapigia kura ngoma yako, msanii wako ambao unamkubali kupitia Facebook page ya radio yetu ama kupitia Facebook page ya Anka Kalib. Koyo, mapema sana bana. 18 minutes actually baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Tumepiga tano za number 20 mpaka number 16 si ndio? Bado tuko na nafasi 15 za juu kabisa. Ndio maana saizi tunakimbia mpaka kwa ba kwa odi wa Muranga. Of course unajua hii namba 15 ndo inatutoa kwa mood za gospel. Toka namba 20 mpaka hapa ndo tunaanza kabisa baada mambo yetu, si ndio? Tuna branch straight mpaka kwa ba. Ndani ya ba kuna odi wa Muranga, furthermore Harry Craze wakiwa backed up in a very big way na Black Market Records. Tunaelewa kwamba idea ya kuja kwa ba ilikuwa ya odi wa Muranga. Na kama unakumbuka vizuri, odi alianza muziki akiwa kwenye group ya Bundok Gang. Of that group ni yeye tu na X-Ray ndo bado wanafanya music. Juzi alikuwa anafanya interview na moja kati ya online media Supah +254. Akaulizwa kuhusu Maddox ambaye pia alikuwa part ya ile group. Akasema yeye ayuko responsible kabisa bana about Maddox. Kila mtu ajipange, alishajaribu kumsaidia venye yeye anaweza. Na kama Maddox anataka kuendelea kuishi kwa baa, yeye hata laumiwa bana. Black Market. Roda boy. Minetro Kali Mkoyo, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu, kwenye show ya vibe yetu, top 20, Kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe yetu, vibe kama lote. Si dream mwana nasikia fit, nasikia pomina.